Zangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo, dunia mzima, hata sisi tuko sawa, ni kupambana na kazi yetu kama kawa. Ukiangalia vizuri, bado tuko kwa ile project ambayo tunaendelea pale mahali panaitwa Kisumu. Kuna watu wengi wananiuliza pale, Musa utamaliza lini hiyo project ukuje utufanyie kazi? Mimi nilisema pale lazima niende step by step. Tukiendelea venye tunaongea, hivyo ndio tutafika kwa site yako na tukufanyie nyumba yako roofing kama venye mnaona pale. Tu roofing zangu ni zile ambayo ni unique, zile roofing ambayo ni classic. Na ukiangalia hapo nyuma yangu, ukiangalia hapo nyuma kuna nyumba mzuri sana ambayo tume set vizuri, hata watu wa huku wanashangaa, wanajiuliza, Musa, hii kitu umejulia wapi? Mimi nilisema kazi hakuna shortcut. Na venye nilifika huku, nilipatana na rafiki yangu mmoja ambayo ni fundi mwenzangu, lakini ameniambia, Musa, hii design yako hatujawahi ona Kisumu yote. Watu wanasema ati, tunasemanga ati sisi ni mapro, lakini venye umekuja huku ka design hii kitu hatujawahi ona. Lazima tuwe pamoja, tufanye naye kazi kama kawa, tuendelee kuwainua vijana kila siku. Mimi nilisema pale, kama vijana wako tayari tufanye kazi, mimi lazima niinue vijana tufanye kazi pamoja, na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Niko na huyu rafiki yangu hapa, anataka kuongelesha clans wangu, awaambie venye hii group tunafanya, na waelezee venye hii kazi huwa tunafanya. Karibu sana ndugu yangu, anaitwa John Omondi. Karibu sana John Omondi. Uko aje John? Niko poa sana. Uko poa? Kama nini? Kama fundi. Kama fundi, asante sana, hiyo ni mzuri. Mimi najulikana kama Musa, the king of roofing. Natembea countrywide na ndio naona bado tumefika kwa site hapa Kisumu tuwafanyie roofing kama hizo. Hii roofing ambayo tunafanya hapa, umeiona design kama hiyo? Sijaiona hapa Kisumu County nzima. Tunatamani tu, kama tunaweza fanya kazi na wewe pamoja, mimi pia at least nijifunze, alafu siku moja kama utakuwa area, niendelee kufanya hiyo kazi. Kabisa, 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 kabisa. Clans najua wanasema pale tu. Naona watu wengi pale wakisema ati roofing ni roofing tu. Roofing ni roofing tu kweli? Hapana, roofing sio roofing tu. Roofing lazima utumie maarifa, na kama una maarifa huwezi fanya kazi. Alafu kenye niliona, kenye ulinipendeza nayo, hakuna shortcut kwa kazi yako. Kazi ikifanyika vibaya, unasema inabomolewa na inatengenezwa vilivyo. Lakini hakuna mahali tumebomoa. Hakuna mahali penye tumebomoa. Ati clan unawaambia aje bro? Client kenye nasema, hii kampuni ya Musa ni kampuni mzuri sana. Anafanya kazi mzuri, hakuna shortcut kwa kazi yake, kazi naye inatoka sambamba, hata watu wa Kisumu sisi wote tunapendeza. Na niko na imani atapata kazi mingi kutoka sehemu yetu hapa. Kuna kitu ambayo mimi ilinistua sana, nilishangaa na nikajiuliza maswali mingi pale. Kuna watu wengi wamekuwa wakifika hapa, mafundi, watu wa area hii wanafika wanaangalia nyumba. Kwani nyumba iko tofauti na zile zingine ambazo ziko huko ama ni nini wanakuja sana kuona? Hapana, nyumba naye ni kutoka kama hizi, lakini sasa hiyo design ya roofing ndio hawajaiona. Sasa wanashangaa na hii roof iko namna gani, na hiyo design ndio unatengenezea iko smart. Isipokuwa wanasema mara mbao iko mingi, na hiyo inamaanisha haupendi shortcut kwa kazi. Watu wa kwetu huku wanapendanga shortcuts za zingine. Bora tu kazi ifanywe ishe hivyo. Lakini sasa kuanzia leo unajua watachangamuka. Oh, huku ni bora tu ufunike nyumba, upige mbao, upige mabati, uende. Ati hiyo roof imekuwa complete hivyo. Ni hivyo. Ndio kwa maana siku hizi sasa wanashangaa. Unaona wanapita na wanachungulia kwa umbali, wanasema, nani hii roof iko type gani? Sasa wanashangaa sana. Niliwaambia pale, roofing lazima tufanye venye inafaa. Unasikia tu wengine tu ni kupiga mbao na mabati na hiyo story imeisha. Mimi nilisema pale, shortcut hatutaki. Na venye wanashangaa na hii roof, clans wangu mmekuwa mkiona pale design zangu za roofing. Hii ndio roof sasa simbo kwangu. Hapa hakuna kitu. Hii ni roof simbo kwangu. Hiyo sasa ndio roof simbo tu kwangu. Hapa hakuna kitu. Mimi sasa
kama ni ile roofing ambao ziko na curve, ziko na design nyingi, hiyo sasa ndio mimi nasema ni roof ambayo iko complicated sana. Lakini hii ni roof tu simbo. Mimi hapa, imagine hapa, mimi sioni kama ni design ati iko ngumu. Hii kwangu mimi ni design tu simbo. Sioni kama ati hapa ati ni roof complicated sana. Hapa kwangu hii ni roof ambayo hata nikifunga macho hivi nifungue, hiyo roof tayari nishamaliza kwa kichwa. Lakini kwa wengine wanaona ikiwa kitu ingine tofauti sana. Na by the way, tumefanya na wewe kazi, hii ni siku ya leo, ni Thursday. Tumeanza na wewe kazi Thursday last week, si ndio? Si ni kama ni wiki moja ama wiki moja sasa. Ni wiki moja imeisha sasa. Venye tumefanya na wewe kazi pale, umekuwa ukiona aje venye mimi huwa nafanya ama venye tunafanya na vijana wangu pale kazi? Mimi venye naona kazi iko straight, hakuna mambo ya shortcut kwa kazi. Kila mtu anajua kenye anafanya, hakuna kufuata mtu. Kila mtu anashikilia upande wake wa kazi, hakuna venye upigi hata kelele kwa kazi. Alafu hiyo sasa inanipendeza sana, mtu mwenye unafanya kenye ilikuleta, unafanya na mafundi wazuri, hakuna mwenye anachochea mwenzake, na hiyo ndio tunapenda kabisa kabisa. Kwa hivyo ukiwa pale uko na watu wako ambao unafanya kazi pamoja, make sure pale tu unafanya na watu wako kazi vizuri. Usikue na kelele mingi, mwambia mtu ukweli. Kama amefanya vibaya, mwambia rekebisha, fanya vizuri. Na hiyo ndio uzuri ya kufanya kazi pamoja na roofing itoke vizuri. Mimi nasema hii ni roof ni simbo tu. Mimi hii roof hapa, hapa mimi sioni design ngumu sana kwangu. Bora tu niletee material pale, mbao, mshumari, mabati, tunakuja kwa site yako na tunakutengenezea roofing venye inafaa. Na tulisema roofing hakuna shortcut. Mmekuwa mkiona roofing mingi sana tukifika kwa clients wengi, wanasema ati nyumba zetu zimeharibiwa roofing, inaanza badilishwa. Hiyo ni kitu ambayo inawezekana kabisa, tutabadilisha nyumba yako roofing na ibadilike kabisa. Kuna clients wengi sana wameona ile roofing ambayo tulifanya pale mahali panaitwa Marlal. Hiyo roof, mkumbuke kwa wenye wa kuona hiyo ama kuona tukibomoa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ilikuwa na roof ingine ya kitambo, ilikuwa nyumba ambayo imelala chini sana, na tukaibomoa hiyo nyumba na tukaweka roof ingine mpya, na tukaweka hadi bedroom kadhaa pale juu, na nyumba ikatoka vizuri sana. Kwa hivyo ukiwa pale unahitaji nyumba yako ibadilishwe roofing, inawezekana na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Utaambiaje clients wangu pale ambayo wanatuona kila wakati ama wamekuwa kitufuatilia? Sana sana nawaambia clients wangu pale, sisi, mimi nasemanga shortcut staki. We mwenyewe umeona tukifanya na wewe kazi pale, najua umekuwa ukiniona pale kwa YouTube, pale kwa Facebook, na ndio maana ulinipigia pale simu kaniambia, Musa, nimesikia uko kwetu, mimi ninatamani sana tufanye kazi pamoja. Utaambia aje wa clients juu mimi nimefanya na wewe kazi, wewe ndio unajua kama mimi nafanya shortcut ama ninafanya venye inafaa. Wewe ni fundi, unaelewa kiasi, na ndio maana nataka tuwe pamoja na wewe tufanye kazi kila wakati. Hata tukitoka hapa tunaingia site nyingine na tuenda pamoja. Utaambia aje wa clients? Utaambia ma clients, wewe kazi yako hakuna shortcut. Sauti atasema ma clients wenye wanapea Musa kazi, tafadhali mpatie kazi, kwa sababu yeye ni mtu mwenye anafanya, anapenda kazi yake kwanza. Najua usipopenda kitu yenye unafanya hautaifanya vizuri, lakini yeye anaipenda kazi yake kabisa, na ukimpea kazi hakuna kubahatisha, ataichapa vizuri na wewe mwenyewe pia utafurahia. Asante sana John Omondi. Omondi, asante sana John Omondi, tutafanya kazi pamoja na Mungu atatupeleka mbali. Endeleeni na kazi pale, niongee na clients wangu kidogo. Okay, sasa roofing yetu mkiangalia pale venye tumefikisha roof yetu, ndio hiyo tunaendelea kumalizia. Ukiangalia sasa tumefika half ya hiyo roof. Tumeisukuma kabisa, boss imenyooka kabisa, tumetumia lefo kama kawa, tumetumia kamba kama kawaida. Na ndio maana pale tunasema pale, roofing si kitu ambao utakimbilia pale na uanze tu atukupiga mbao ama kufanya nini. Lazima make sure umefuata setting venye inafaa, na ndio hiyo nyumba ipate kutoka vizuri. Na kuna mtu sahi anaona hii nyumba anashangaa, hii roof ilianza namna gani? Kuna venye hii nyumba ilianza, na tukimaliza tutaonesha, na venye tunaendelea kufanya kila siku tutaendelea kuwaonesha hadi hiyo nyumba iishe
kabisa. Na mimi venye naanza roofing naenda nikimalizia hadi iishe. Kila wakati nakuambia mambo ni mengi, kila wakati nakuambia masaa ni machache. Kwa majina najulikana kama Musa, the king of roofing. Tuonane tena kwa hiyo next video. Make sure umenifollow hapo TikTok, make sure umesubscribe my YouTube channel, make sure umenifollow hapo FB. Tusonge mbele pamoja na ndafurahia sana. Kwa wageni karibuni sana, kwa wenye tunakuwa pamoja nao tuendelee hivyo kama kawaida, na washukuru sana kwa kutufuatilia, kwa kutupea kazi. Sisi tunasema toeni kazi, toeni roofing tuwafanyie vizuri, na mimi na make sure sitawahi angusha. Lazima ni make sure Kenya tumeelewana kwa roof yako, lazima ni make sure nimekufanyia hiyo kazi venye inafaa, nimekutolea nyumba yako vizuri itoke hadi ufurahie. Kama huyu client tu venye amefurahia, amefurahia sana. Ameniambia Musa, hii ndio nilikuwa nahitaji. Sikuwa nataka mtu ambayo anabahatisha roofing yangu venye itaeko. Na ndio maana amesema, nimeona nyumba mingi mmekuwa mkifika zimeharibiwa roofing sana. Na ndio maana ameniambia Musa, lazima ukuje unifanyie roofing. Kila wakati nakwambia Mungu awabariki, na hakuna kitu ngumu mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa majina najulikana kama Musa, the king of roofing.